niandikie faili ya watu wa hapa wote majina yao, mimi ni wa nani, unipe mimi nakupa milioni 20 na nitakujengea nyumba ya vioo mkoa wote unaotaji. Mimi nitasema ngoja nifikirie. Akakaa wiki tatu, akatuma mtu akaniletea sukari. Sukari imejaa kilo 10 na majani ya chai mabunda mawili. Mimi nikakoroga ile sukari nikaenda kumwaga hizi yeye kitela kitela lumu baharini. Ni dhambi kubwa sana kuwauza watu, watoto wa shule wakasome wapi, wenye mimba wazalie njiani kwa ajili ya utajiri wangu. Utajiri Mungu mwenyewe anakupa. Kama sikuandikiwa basi mie Nuru Shama, kwa kweli kwa dosi nimesimamia, nimeleta maji, nimejenga ofisi ya serikali, nimeanzisha shule ya chekechea foundation, nikajiunga na jeshi wakanisaidia. Kwa kweli hapa, karibuni sana ndugu zangu wote, kata ya Mandizi, kwa ajili ya mimi Nuru Mshama nikataa milioni 60. Asanteni sana, karibuni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Nataka tuseme sisi wenyewe hapa. Waseme kwamba wametoka watu. Ulijua kwangu wakati